bembea ya maisha tamthilia iliyoandikwa na daktari timothi arege karibu kwenye uchambuzi na uchanganuzi wa bembea ya maisha vigezo muhimu katika uchambuzi wa tamthilia hii moja dhamira lengo mintarafu au kusudi ni jambo linalokusudiwa na mwandishi au lengo kuu la mwandishi maudhui jumla ya masuala yanayozungumziwa na mwandishi falsafa msimamo wa mwandishi kuhusu jambo fulani analoliandikia muwala mtiririko wa vitushi au mawazo katika kazi ya fasihi Tano, usuli asili au hali inayomzunguka mwandishi na ambayo humchochea kuandika kazi ya fasihi kwa mfano usuli wa mwandishi waweza kuwa anazungukwa na jamii iliyojaa uongozi mbaya au ufisadi ndiyo maana anaandika kuhusu maudhui hayo 6 mandhari mahali ambapo wahusika wanatekelezea kazi ya fasihi kwa mfano njiani shuleni na kadhalika7 wahusika ni viumbe ambao huendeleza mawazo ya mwandishi katika kazi ya fasihi wahusika waweza kuwa binadamu wanyama viumbe vy halisi au wakudhaniwa yani wakufikirika tu ya wahusika katika fasihi Moja, wahusika wakuu huchukua nafasi kuu na kukuza kazi ya fasihi pia matendo yote muhimu huwahusu kadhalika dhamira kuu ya mwandishi na falsafa au msimamo wake hudhihirika kupitia kwa wahusika wakuu wahusika wadogo kwanza hawana nafasi kubwa na pia aghalabu husaidia hadhira kujua zaidi muhusika mkuu na dhamira yake Tatu, wahusika wasaidizi kwanza, wao hujenga wahusika wakuu na kukuza maudhui aghalabu huja na kutoweka baada ya muda mfupi na pia uainishaji mwingine wa wahusika Nne, wahusika bapa au wahusika wa mraba mmoja kwanza huwa hawabadiliki katika hulka Yani katika sifa zao na pia muhusika bapa anaweza kuwa na tabia nzuri au hasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wahusika duara au wahusika wa miraba minne kwanza huweza kubadilika kisaikolojia pili huwa na sifa nyingi tatu huwa ni wahusika bapa vyelezo. nne huwa na tabia za kubadilika ila hujikita katika mtazamo wa mwandishi na hadhira yake na pia ghalabu huwa wahusika wakuu na hutumiwa na mwandishi kuendeleza suala fulani6 wahusika bapa sugu kwanza wana sifa ya kutobadilika ila huwakilisha walio na tabia potovu katika jamii muhusika bapa sugu pia anaweza kuwa muhusika mkuu Saba, wahusika hasidi au wapinzani hulka zao ni kinyume na mtazamo wa maadili ya jamii na pia humpinga muhusika nguli muhusika nguli ni muhusika anayekinzana na muhusika hasidi kwani anawasilisha maadili katika kazi ya fasihi aghalabu huwa muhusika mkuu au mmoja wa wahusika wakuu muhusika shinda kwanza hukuza wahusika wengine kwa kuwa hupelekwa mbele kwa usaidizi wa wahusika wengine pia huwa chini ya kivuli cha muhusika mkuu na kadhalika kupitia kwake ndipo hadhira inapata sifa bayana za wahusika wakuu fani za fasihi au mitindo katika fasihi fani ni mbinu ambazo hutumiwa na mwandishi anapoiandika kazi ya fasihi Hujumisha, a mitindo ya lugha pia huitwa matumizi ya lugha mitindo ya lugha tamadhali za lugha mbinu za lugha au tamadhali za usemi ba, mitindo ya uandishi pia huitwa fani za mwandishi mbinu za uandishi mbinu za sanaa au mbinu za usanii hebu tuangazie fani za lugha au kwa jina lingine tamathali za usemi fani za lugha ni maneno sentensi au misemo inayotumiwa kuwasilisha kazi ya fasihi zinajumuisha moja takriri uradidi yani kwa lugha ya kinyenye takriri ni mbinu ya lugha ambayo kwayo maneno au silabi fulani hurudiwa lengo kuu la takriri huwa ni kusisitiza jambo fulani na kuwavutia wasomaji wawazie jambo hilo pili maswali balagha au mubalagha yani kwa lugha ya kinyenye haya ni masuali ambayo hayahitaji majibu jibu la swali la balagha huwa akilini mwa anayeulizwa au anayesoma kazi fulani ya fasihi au huwa tayari analijua dhima ya maswali balagha huwa kutoa mawazo au hisia za ndani za muhusika au kuweka jambo fulani wazi aidha hulenga kusisitiza usemi fulani na kuwasilisha maudhui Tatu, methali ni kauli fupi ya kimapokeo inayosheheni maana na ujumbe na ambayo huwa na mizizi katika jamii methali huwa na wingi wa hekima na hutumiwa kupigia mfano huwa na maana iliyofumbwa Nne, tanakali ya sauti ni mbinu ambapo mwandishi huiga tendo fulani na kulipa matamshi au maandishi tashbihi tashbiha au mshabaha ni ulinganishi au umithilishaji yani usio wa moja kwa moja wa kitu na kingine kwa kutumia maneno kama vile ja mfano wa mithili ya kama sawasawa sawa, ni na kadhalika istiara au sitiari ni ulinganisho wa kitu na kingine kwa njia ya moja kwa moja ulinganishi huu hufanywa bila kutumia vifananishi saba ni dhaa ni maneno ambayo hutumiwa kuonyesha hisia za wahusika hutumika kuonyesha hisia za furaha huzuni masikitiko mshangao mshtuko na kadhalika jazanda mwandishi hutaja kitu fulani ambacho kwa kawaida kinaweza kuonekana kuwa na maana ya kawaida ila kinapochunguzwa zaidi kinaonekana kuwa na maana ya ndani au undani kuliko ile ya kawaida jazanda ni sawa na kilichositiriwa ndani mwaneno au maneno fulani Tisa, mdokezo mbinu ambapo muhusika mmoja hutaja jambo kisha mwenzake hulikamilisha au muhusika hutoa wazo jambo na kumwacha msomaji kulikamilisha aidha mdokezo waweza kutokea palipo na upinzani ambapo muhusika mmoja anaweza akatoa jambo huku mwenzake akikamilisha atakavyo kwa kumpinga au kumkejeli 1 tabaini tabaini ni mbinu ya lugha ambapo mwandishi hutumia maneno kueleza jambo linaloeleweka waziwazi na msomaji ni maneno ya kina kuhusu jambo waandishi wengine hutumia takriri au neno moja ili kuibua tabaini kwa mfano urudiaji wa ni na si kama vile walifika watu wajanibu mbalimbali si wanawake si wanaume si vijana si watoto si wanaume si vijana si watoto wote walijumuika kumwaga gwiji wa taarabu11 taniaba taniaba yatokana na kwa niaba ya kitu au jambo hutumiwa kuwakilisha au kufanya kwa niaba ya kitu au jambo lingine kwa mfano chaki ni taniaba ya mwalimu jembe ni taniaba ya mkulima ilali bunduki ni taniaba ya askari 12 utohozi ni mbinu ya kuswahilisha maneno ya lugha nyingine ili yatumike kama ya kiswahili kwa mfano squotayai squota eisirei yani esrey mashine yani mashin na kadhalika 13 tasfida au tauria ufadidi yani kwa lugha ya kinyenye matumizi ya lugha ya adabu yani lugha ya sitara au ya nidhamu kwa mfano natoka kutabawali yani natoka haja ndogo badala yanatoka kukojoa alijifungua badala ya alizaa na kadhalika 14 chuku udamisi kwa lugha ya kinyenye kinyenyeyani ni mbinu ya kuongeza chumvi katika jambo mwandishi hueleza jambo kwa namna inayozidi hali halisi ya jambo hili kwa mfano watu waliohudhuria matanga walikuwa wamejaa pomoni hivi kwamba hapakuwa na nafasi ya nzi kupita15 ucheshi kichekesho yani huma maneno yanayozua furaha msomaji hucheka kutokana na namna mwandishi alivyolieleza jambo 16 kejeli pia huitwa dhihaka kebehi stihizai au mcheko ni kumfanyia mtu jambo au kitu dhihaka au kumdunisha mtu au kitu kwa kuonyesha kuwa anachosema hakina thamani 17 lakabu ni mbinu ya muhusika kupewa au kubandikwa jina na wahusika wengine au yeye mwenyewe kujibandika jina linaloambatana na sifa zake 18 kuchanganya ndimi yani code mixing pia inaitwa kuchanganya lugha kuchanganya msimbo au ndimi mseto ni mbinu ya kuweka maneno ya ya kiswahili katika sentensi ya kiswahili kwa mfano sina i ya wanawake au nataka kwenda kuplay ball19 kubadili msimbo yani code switching pia huitwa kuhamisha msimbo kuhamisha ndimi au kuhamisha lugha ni mbinu ya kuchopeka sentensi ya lugha nyingine katika kifungu cha lugha ya kiswahili utofauti kati ya kuchanganya ndimi na kubadili ndimi ni kuwa katika kuchanganya ndimi mwandishi huchanganya maneno ya kiswahili na lugha nyingine katika sentensi moja ila katika kubadili ndimi sentensi kamilifu ya lugha nyingine hutumika miongoni mwa sentensi sanifu za kiswahili ishirini ritifa ni mbinu ya kuzungumza na mtu asiyekuwepo au aliyekufa kwa mfano mbona umeamua kuniacha duniani21 tashira yani simbolism ni mbinu ya kutumia lugha ya ishara kuwakilisha ujumbe fulani2 majazi mwandishi wapo wahusika majina yanayoambatana na tabia au hulka zao na kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki endelea kuungana nasi kwa kufuatilia mchakato huo na pia kusikiliza vipindi vingine murua kupitia fa